Tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo maafisa wa kupambana na ulanguzi wa madini wa DCI wakishirikiana na taasisi mbalimbali za serikali wanachunguza madai ya ulanguzi wa madini ya shaba ya thamani ya shilingi bilioni 1.3 huko Mombasa. Madini hayo ambayo yamezuiliwa bandarini Mombasa ndani ya kontena 12 yalikuwa yanasafirishwa kutoka humu nchini, ikidaiwa kuna njama ya kuondoa na kukwepa malipo ya ushuru. Kevin Mutai kutoka ukanda wa Pwani ana maelezo zaidi. Mnamo Januari tarehe 16 mwaka huu, makachero kutoka kitengo cha madini idara ya DCI waliandikia barua mamlaka ya KRA wakitaka kuwasilishwa na stakabadhi ikiwemo hati iliyotolewa ya makontena na ripoti zote za uthibitishaji. Mwezi Februari mwaka huu, maafisa kutoka taasisi mbalimbali walivamia makontena hayo yaliyonaswa bandarini, na baada ya kukagua ilibainika kwamba mmiliki alikuwa amedanganya akisema ni madini ya chuma ilhali ilikuwa madini ya shaba yenye gharama ya shilingi bilioni 1.3. Stakabadhi zaidi zinaonyesha kwamba kampuni husika iliyodai umiliki wa kontena hizo ilipigwa marufuku mwaka 2014 na aliyekuwa waziri wa madini Najib Balala na leseni kutupiliwa mbali. Lakini sasa kinachoshangaza ni vipi kampuni hiyo inataka kuondoa mali hiyo baada ya kuomba ridhaa ya kodi. Kwa upande wake, KRA iliandika barua ikisema, na nikinukuu, KRA haiwezi kuachilia kontena hizo kwa vile mawasiliano katika barua ya tarehe 16 Januari mwaka huu inathibitisha kwamba kontena hizo 12 bado ziko katika uchunguzi na maafisa wa idara ya DCI. Kwa mujibu wa sheria, madini hayo ya shaba au kopa ni ya maana zaidi. Kifungu cha 158 cha sheria ya madini ikieleza kuwa madini yote ambayo yamechimbwa kiholela ni mali ya serikali. Kifungu cha 202 pia kinasema mtu yeyote anayejihusisha na shughuli za uchimbaji madini haramu, kuuza nje au kuagiza madini nchini Kenya bila leseni halali au kibali kilichotolewa chini ya sheria anatenda kosa na atawajibishwa, na iwapo atapatikana na kosa basi atatumikia kifungo kisichozidi miaka 2, faini isiyozidi shilingi milioni 10 au kifungo pamoja na faini. Kwa sasa serikali imezuilia kuachiliwa kwa makasha yenye madini hayo ambayo yamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilindini kisiwani Mombasa hadi uchunguzi utakapokamilika. Polisi pia wanachunguza madai ya kuwepo kwa kampuni nyingine iliyodai umiliki wa mali hiyo ya mabilioni ya pesa, ikisemekana ni mchakato wa kutumia kampuni ili kupora serikali mabilioni ya pesa za ushuru ya madini. Inadaiwa makontena hayo yenye madini yalinaswa yakisafirishwa kuelekea nchini Uchina. Kevin Mutai, NTV kutoka Mombasa.